kipindi nakaa Mbezi Beach, kaniface kama kijana wa Kitanzania, akaniambia vision yake, plans zake na mipango yake. Ni mtu ambaye kajikita sana kwenye kilimo na ufugaji. Ni mtu aliyesoma, yuko kwenye kilimo na ufugaji, na namkubali sana kwa sababu najua uti wa mgongo wa taifa lolote au uti wa mgongo wa familia yoyote ni kilimo na ufugaji. So mimi na support sana kilimo na ufugaji. Hata mimi kandaziwa huko, shughuli zangu zingine ni hizo. So nikamshauri, alipokea ushauri wangu vizuri sana, na akaniambia nina tamasha kubwa kama Fiesta Wasafi Festival, nataka lifanyike uwanja wa Jamhuri Morogoro. Sababu kafuata mtu mwenye madini kama yeye alivyosema, nilimpa ushauri mzuri sana na nikamweleza, ukipita hapa utakosea, ukipita pale utapatia. Na kweli alifanya vile vile. Baadaye alipoenda zile sehemu, kwa sababu tamasha lilikuwa linafanyika Morogoro, najua mimi nina maadui wengi, lakini kama wewe ni mshikaji wangu, kuna kitu unakitaka ili ufanikiwe, alafu hicho kitu mimi siwezi kukupa, ila adui yangu anacho, siwezi kukuzuia kwenda pale. Okay, sio, unanielewa? Sababu nina akili nyingi sana. Hicho kitu unachokitaka kwangu mimi sina, ila adui yangu anacho. Kwa hiyo mimi nitakwambia wewe mwanangu, hicho kitu nenda pale na utafanikiwa. Kwa hiyo jamaa alikuwa na hilo tamasha lake linafanyika uwanja wa Jamhuri Morogoro, wasanii kibao. Kanitajia list ya wasanii, nikamwambia hapo. Tukaenda Morogoro tukafanya bonge la show. Kwa hivyo wazungumza hapa, ame appreciate nilivyomsaidia. Mtu anaandaa tamasha kubwa uwanja wa Jamhuri, alafu kila kitu nikamuongoza vizuri mpaka tamasha likaenda vizuri. So mimi ni son of God. Kwa hiyo huyu kwangu sio mgeni, ana appreciate kwa msaada niliompa. Kwa hiyo hata kunitafuta tukae pamoja, na nimefurahi amezungumza kabisa kwamba mimi napigania wasanii wapate haki zao, ila wao wako kimya. So mimi kwa Mr. Mangurue nimeona na amenipigia simu, tumezungumza, tumecheka sana. Kwa hiyo ni kijana ambaye ana appreciate na anahitaji tukutane, kwa sababu anaamini nikikutana huyu jamaa kuna madini konki atayapata. Kwa hivyo wazungumza hapa, ame appreciate nilivyomsaidia. Mtu anaandaa tamasha kubwa uwanja wa Jamhuri, alafu kila kitu nikamuongoza vizuri mpaka tamasha likaenda vizuri. So mimi ni son of God. Kwa hiyo huyu kwangu sio mgeni, ana appreciate kwa msaada niliompa. Kwa hiyo hata kunitafuta tukae pamoja, na nimefurahi amezungumza kabisa kwamba mimi napigania wasanii wapate haki zao, ila wao wako kimya. Ni ukweli kwenye. Na ni ukweli, unaona kuna msanii gani anaongea kwa sababu ni waoga, na hatutaki kuwalaumu wasanii kwa sababu ni waoga, wanaogopa. Nikikutana nao mtaani, fresh blazer, unatusupport, ila wao kujitokeza mbele wanaogopa kwa sababu wao wanaamini kwenye maisha yao bila muziki wao ni wafu. Lakini mimi naamini bila muziki bado naishi, kwa sababu dunia ni duara, ina fursa nyingi za kufanya, na ndio maana mpaka leo mimi bado nipo na naishi better life kuliko muziki. Dudubayo unaishia jela. Na unaishia jela, Dudubayo unaishia jela. Dudubayo unaishia jela. Nakwambia hivi, Dudubayo unaishia jela. Unaishia jela. Unaishia jela. Dudubayo unaishia jela. Dudubayo unaishia jela. Dudubayo unacheza na mangurue. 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 Unacheza na Mr. Mangurue Dudubayo. Hii ni ficha. Dudubayo unacheza na Mr. Mangurue. Nini Mr. Mangurue? Dudubayo unacheza na Mr. Mangurue. Mimi ndaka nikusaidie kwa sababu ni kuna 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 teseka.
unacheza na mabuduele lubaya. Sikilizi. Siwezi. Haya au mamba. Dudubaya ni rafiki yangu na Dudubaya ndiye aliyenihamasisha nikaanzisha tamasha langu ambalo linaitwa Vocal Festival. Sasa Dudubaya ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa anahaha na maisha. Dudubaya ni mzee ambaye maeneo mengi hana airtime. Dudubaya ni mzee ambaye ana akili timamu. Dudubaya ni mzee ambaye ana nguvu zake. Kwanza ukiangalia Dudubaya ni bwana mmoja msukuma kutoka kule Shinyanga. Ni mtu ambaye ana nguvu zake, lakini Dudubaya naona muda mwingi anautumia vibaya, anapoteza muda wake kwa kujaribu kuwapigania wasanii ambao hao wasanii wao hawampigania yeye Dudubaya. Yaani ni mwanaharakati ambaye anapigania sanaa kwa ujumla au anapigania maslahi ya wanamuziki, ila wao naona hawampiganii. Sasa Dudubaya mimi nimeona nimpe nafasi, kwa sababu nina nafasi ya mtu mwenye nguvu na nafasi ambayo inahitaji mtu ambaye anaweza kawa ni mlinzi, mtu ambaye anaweza kawa mpambanaji, mtu ambaye anaweza kawa at the same time anafanya kazi ya kusafisha mabanda ya nguruwe, mtu ambaye anaweza akafanya pia kazi ya usimamizi. Sasa Dudubaya ni mtu ambaye ninafikiria nimpatie ajira Dodoma akihitaji, vinginevyo kama atakuwa na kiburi cha kwamba hawezi akahitaji kuajiriwa na mimi Mr. Manguruwe, hilo itakuwa ni janga la kitaifa au itakuwa na shida yeye kama yeye. Lakini mimi niseme rafiki yangu Dudubaya atoe aibu yote, ajafanye kazi na Mr. Manguruwe, atapata mshahara ambao ni wa ajabu sana mkubwa. Lakini pia Dudubaya nitampatia mahali pa kuishi. Nina nyumba nimejenga nyingi hapa kijiji cha Nguruwe project. Dudubaya aje mimi nimpatie maisha. Mimi Mr. Manguruwe Dudubaya kama ndio yule bwana ambaye alinisaidia kupeleka tamasha pale Morogoro, tamasha la Vocal Festival ambaye ilikuwa na kauli mbiu ambaye inasema mzuka uliokamilika. Dudubaya aje kwangu nimpatie ajira. Namba nimpe namba ya simu Dudubaya. Nimeona muda mwingi yupo online. Namba ya simu ya kwangu Dudubaya, uje hapa kwenye shamba la Manguruwe kwa Mr. Manguruwe project hapa Dodoma Bahi za Mahero. Namba yangu ya simu Dudubaya ni 0763 755 755. Kama wewe kweli unampenda Dudubaya, wewe ni mfuasi wa Dudubaya, wewe ni media, wewe ni chombo cha habari ambao unampenda Dudubaya, ninaomba umpatie hii namba ambayo ni 0763 755 755, ambayo ni namba ya Mr. Manguruwe. Dudubaya, nitakupatia nyumba ya kuishi. Dudubaya, utakuwa na nafasi muda mwingi, utakuwa na kubeba kwenye gari yangu ya Range Range Sport. Dudubaya, utakuwa na maisha mazuri. Dudubaya, utakuwa unanyoa nywele vizuri. Dudubaya, utakuwa unapelekwa mpaka saluni ili ufanywe masaji. Dudubaya, utakuwa unafanya kazi hapa kijiji hapa kwa Mr. Manguruwe project Bahi za Mahero Dodoma, ukiwa ni mzee msafi kabisa, mzee ambao utakuwa unavaa suti ya Kaunda, suti yenye bei kubwa kama hii ambayo mimi naivaa ya kwangu.
Dudubai utakuwa ni mzee mmoja ambaye ni msafi sana. Dudubai nitakukatia pia bima ya afya. Nitakukatia bima ya afya ili kusudi hata kiumwa tu chapu chapu unakimbizwa hospitali.